Kwa hiyo hizi lahaja zetu mbili, Kimakunduchi na Kitumbatu kwa Unguja, ni lahaja za asili na zinahitaji kuenziwa wanataaluma wa hapa. Nataka muelewe kuwa tuna hazina msamiati ambao naweza kutusaidia kupata msamiati mpya ambao pengine katika lugha ya Kiswahili sanifu haupo. Kwa hiyo tuendelee kufanya tafiti katika lahaja mbalimbali, sio Zanzibar tu, lakini katika maeneo mbalimbali ambapo Kiswahili kinazungumzwa. Hata Kongo Kiswahili kipo. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya wanataaluma, tujitahidi tufanye uchunguzi lugha zetu ili vizazi vijavyo vije vione ule msamiati ambao umeanza kupotea kutokana na athari ya Kiswahili sanifu. Aidha, wageni wetu karibuni sana. Karibuni Makunduchi, lakini pia tunatoa shukrani kwa dhati kwa kutunga mkono na kukubali ombi letu la kuingia katika ziara ya kifasihi.